ya sasa inaburudisha sana, kama hivyo kuwa dunia ya hapo kale. Watu walikula na kunywa huku kila siku, wakifanya matukizo mbele za Mungu Baba. Wakamchukiza Mungu, Mungu wakasema nanu, nataka kuangamiza dunia kwa gharika ya maji. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Baba Mungu. Alikuwa mtu mwenye haki mkamilifu, Mungu akapendezwa naye akapata neema. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina, atakaye acha dhambi yako ndani ya safina. Walipotengeneza safina, watu walimcheka sana, wakamona Nuhu kama amechanganyikiwa. Ndivyo walivyo wanadamu wengi leo, wanapoonywa waache dhambi, hawataki hata kusikia maneno ya Mungu. Yakiongelewa kwao ni kama upuzi, wanajiburudisha na mambo ya dunia hii kuliko kufanya mapenzi ya Mungu. Wao hawajali. Walivyo wanadamu wengi leo, wanapoonywa waache dhambi, hawataki hata kusikia maneno ya Mungu. Yakiongelewa kwao ni kama upuzi, wanajiburudisha na mambo ya dunia hii kuliko kufanya mapenzi ya Mungu. Wao hawajali. Neema bado ipo inakungoja, siku zinazokuja utaiona tena. Neema bado ipo inakungoja, siku zinazokuja utaiona tena. Bado mlango uko wazi, mwamini Yesu, maana Yesu ndiye njia itakayotufikisha mbinguni. Uzima wa milele ni kwa wale watakao mwamini Yesu. Uzima wa milele ni kwa wale watakao shinda ya dunia. Uzima wa milele ni kwa wale wanaofanya mapenzi ya Mungu. Uzima wa milele ni kwa wale kwa wanaompendeza Mungu. Itakuwa furaha hiyo ya mwisho kwa wale watakaoshinda ya dunia hii, watapata uzima wa milele usiokuwa na mwisho. Mpendwa, jihadhari, itakuwa furaha hiyo ya mwisho kwa wale watakaoshinda ya dunia hii, watapata uzima wa milele usiokuwa na mwisho. Mpendwa, jihadhari, itakuwa furaha, itakuwa furaha hiyo ya mwisho kwa wale watakaoshinda ya dunia hii, watapata uzima wa milele usiokuwa na mwisho. Mpendwa, jihadhari, itakuwa furaha hiyo ya mwisho kwa wale watakaoshinda ya dunia hii, watapata
nasa.